So walipokuja, si walianza kuingia hapa mapema. Sema amen, haleluya. Walianza kuingia hapa ilikuwa tarehe 10 na watu wanaanza kuingia tarehe 6. Watu wakaja hapa tarehe 6, watu wakaingia tarehe 7, tarehe 8. So siku saa hiyo Efraim alikuwa kiongozi wa vijana. Balikuwa anaita chama. So alikuwa hapa Saride. Ipo wakati mmoja aliniambia alikuwa hapo Saride aliona miujiza. Semena leo. Aliona miujiza hapa ni nani? Na akaniambia kijana, niliona miujiza nikiwa Saride kwangu nyumbani. Niliona radi saa 9 kama jua inawaka. Niliona radi ikapiga Nineve, mji wa Nineve. Na hiyo radi hakuna mvua. Na alipopiga na nikaambia mama bibi yangu wanamuita Fide. Akasema niliambia mama bibi yangu tengeneza nguo zangu zote, weka kanzu zangu zote kwa briefcase naende Nineve, lakini naona mzee hayuko. Unaona mambo ya imani sasa. Unaona ameona kila sehemu. Juu. Pake na radi imepiga hapa Nineve, ikapiga ikawaka na ikaanza kupiga ile ngurumo. Na akaambia mama naona mzee hayuko. So nipatie hili yote mpaka tumalize kuingiza kanisa ndio nitarudi. Kanzo zote wewe. Alikuwa anapenda kitendo. Weka yote. So akatemeka chini akakuja kama kiongozi wa vijana. So alipokaa hapa akakuta watu wamejaa tayari. Watu wamekaa pamoja. Kumbe hiyo signal ya kiburi anaenda kwa watu. Ilikuwa anapeana kwa heri anaenda. So mambo ya roho inaonekana. So alipofika pale semena haleluya. Alipofika hapa hapo na kila kitu ikawa sasa ifike John yake. Ikawa kwamba afike ten people sasa. Oh, okay. Yeah. So because mimi naweza enda na yeye mnasikia njia. Semena haleluya. So kwa hiyo niko na thank you no problem to summarize. So kwa hiyo alipofika pale hapa ikaonekana mzee Daudi hapo. By that time alikuwa mgonjwa. Mzee alikuwa mgonjwa. Lakini wewe sikujua mama mtu akiroa atakuwa mgonjwa sikuchunga atakuombea wewe kuona yeye ni mgonjwa. So alikuwa ni mgonjwa tu anajikaza. Noa hapo kwa nyumba yake amepoa na watu wakaingia. So ikawa siku hiyo watu wote wameingia na ndio mzee aliaga siku hiyo. Siku ambao wanaingiza wanasema kuingiza kanisa kesho, mzee alikufa kabla siku ya kuingiza kabla. Ilifika tu hiyo siku mzee akakata roho. Alikata roho. Sasa bila askofu anasema hii kanisa hii kuingizwa ni okay. Bila anasemanga hii kanisa hii kuingizwa ni okay. Because wakati aliaga ndio kabla waingize. Semeni haleluya. Nikawa mzee achukue viongozi waende kuomba. Akaweka viongozi wa kwenda kuomba hiyo kanisa kwanza tu watu waingie. Akaweka viongozi wa kupeleka ushuhuda kule Sinai. Na akaambia nyinyi, akawa na viongozi kwa nyumba. Akawa kwa hiyo nyumba na viongozi akafunga mlango. Na akasema nyinyi mtaenda kufanya kazi fulani kesho, nyinyi mtaenda kufanya kazi fulani kesho. Akachukua mzee Boazi Nyamori, Filimona Rua na mwingine, muende kwa treasurer, muende kuweka record ya ujenzi. Muende kuweka record ya ujenzi ili kwamba kesho mtasomea watu kuingiza kanisa. Nasema na leo. So Filimona na wengine wakaenda kwa treasurer. Na hao wengine wakafunga mlango. Wapo hapa wanapanga vile anafundisha. Na akamwambia nataka niwe hapa ndio mama Rebecca alipata nafasi ya kuwa kiongozi. By that time yakaambia nataka niombee viongozi hapa. Alikuwa na power chao kitanda kaamka. Nataka niombee viongozi. Na viongozi nikikuita usimame hapa nikuombee. So akaita mama Rebecca Juma. Kamwambia simama hapa kuanzia saa hii utakuwa kuhani mkuu hapa kanisa la Church. Akaita mzee Henry Jega. Kaambia Jega wewe utakuwa general secretary wa hii kanisa. Akaambia Mudegu utakuwa chama, very good. Mudegu utakuwa chama. Akaambia Ainea na Zedechia mtakuwa makuhani kama kawaida. Mtaongoza hili kanisa, pigeni ni waombee. So akapiga magoti akawaombea. So baada ya kumaliza akapumzika. Akamwambia napumzika hapa lakini saa yangu ikifika msilie. So kuvumilia ni kitu cha maana. So alivumilia mpaka wakati walienda.